Alafu niseme hivi. Mstahiki Speaker, Fisi anapotaka kula mtoto mwanawe usema kwamba ananuka kama mbuzi. Mstahiki Speaker, mastaka iliyo mbele yetu leo ina nidhahiri shahili ya kwamba ni Fisi anayetaka kula mwanawe. Mstahiki Speaker, wakati Mheshimiwa Karungu Adhangu alikuwa anaongea hapa leo na kuambia ombe msamaha, alikuwa amemwambia naibu mkurugenzi mkuu wa idara ya jinai kwamba anapojibu anjibu na wanao. Mstahiki Speaker, mastaka ambayo imekuwa hapa, kampuni zote zimekuwa hapa, zilikuwa nyingi, zilikuwa za watoto wake Rigathi Gachagua. Hama kweli chambilecho, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Kwa sababu Mstahiki Speaker, hakuwezi kuwa na umbaguzi wa wanawe naibu rais, lakini kusiwe wale wengine wanapewa heshima tofauti na hiyo. Mstahiki Speaker, mimi nimetoka Kirinyaga na najua mastaka yote ambayo yakuwapo 11. Kuna jambo moja ambalo mpaka ufanye kama utadhirisha mastaka, na ni ushiriki wa umma ambao tuko na ushahidi mbele yetu. Mstahiki Speaker, katika ushiriki wa umma ambao tuko na peke yetu mbele yetu, isipokuwa picha za maofisi za CDF alafu na takwimu ambazo zimetoka katika bunge la kitaifa, ambalo wale wote ambao walikuwa metia sahihi kumondoa naibu ya rais ndo walioongoza katika ushiriki wa umma. Mstahiki Speaker, ningeuliza itakuwaje, itawezekanaje mtu ambaye ametia sahihi kumondoa naibu wa rais halafu anaongoza katika ushiriki wa umma, mbuzi atapata haki wapi katika mahakama ya Fisi? Mstahiki Speaker, Mstahiki Speaker, ningetaka niseme ya kwamba ni rahisi kuangalia mastaka na kuyaona kama inafaa kwa naibu wa rais ambaye yuko hospitali. Najua ya kwamba naweza kuwa nimesimama hapa napoteza kuni nikichemsha mawe. Najua ya hivi. Lakini Fisi alisema siku moja, hata aliambia mawe siku moja, hata kama hujaongea umesikia chenye nimesema. Mstahiki Speaker, katika mastaka yaliyo hapa, na sisi tunafaa kuongozwa na ushahidi. Sio riwaya, sio hekaya za mbunuasi, sio fasihi Mstahiki Speaker. Lakini tunazo hapa Mstahiki Speaker, zote ni hekaya za mbunuasi. Hakuna ushahidi wote ambao tumepewa mbele yetu. Lakini siwezi kusimama hapa halafu niweze kumuhukumu naibu wa rais. Kwa sababu pia katika kitabu ya Korosai 3 mstari wa 13 inasema ukihukumu wengine wa hukumu venye wewe utataka kuhukumiwa. Sasa Mstahiki Speaker, itakuwaje kwamba walioorodhesha mastaka yaliyo hapa na kosa kuleta ushahidi tunafaa tuamini leo? Ni chuki ama ni uchungu gani ambao wako nao na naibu wa rais? Mstahiki Speaker, unajua akuchukiae huwa anakuambia unamtifuria vumbi hata wakati unaogelea. Mstahiki Speaker, mahali nilikotoka mimi nataka kitu ya kwanza kufanya ni kuwakilisha watu wangu. Na waliniambia kwamba ushiriki wa umma ambao uko hapa hawakuhusishwa vilivyo. Kwa sababu walioenda kule mashinani kufanya ushiriki wa umma, walienda kufanya ushiriki wa umma wakijua matokeo yake, Mstahiki Speaker. Na kwa hivyo mimi nimeambiwa na watu wangu kutoka Kirinyaga yale mastaka yote ambayo yamewekwa hapo, na kwa sababu tumekuchagua wewe uende pale utuwakilishe, tafadhali ukienda yote usikumbalie na hata moja. Mstahiki Speaker, Mswahili usema lilompata peku na ungo ni lilo. Mstahiki Speaker, wewe ni Mswahili, unajua kwamba ungo ni uteo ambao ni mpya, peku ni uteo, ungo ni uteo ambao ni mpya, peku ni uteo ambao unapepetea ambao ni mzee. Namwambia siku ya leo maseneta tukimhukumu naibu ya rais, yanayompata leo hata nyinyi mjue siku moja inaweza kuja ikampata. Na ambaye atachukua msumali wa kwanza kumpigilia naibu ya rais, ningeomba kwamba asiwe ni mtu kutoka mlima. Huyu ni ndugu yetu. Na kwa hivyo tunapokuja kumsurubisha katika msarambani, afadhali tuangalie akisurumbiwa, lakini mmoja wetu asichukue nyundo na msumali na nyundo kwenda kumsurumu. Mstahiki Speaker, najua ya kwamba kuna wale ambao wanaelekeza vingine visivyo bwana. Mswahili usema usiwe vitatange kuwatosa wengine demani. Kama uko na msimamo tayari usije ukapeleka
mwenzako katika huo msimamo wako. Tunafaa kuzingatia ushahidi, tunafaa kuangalia kwa haki kama maombi yetu ambayo tuko nayo katika katika seneti, kwamba tutaangalia kila kitu kwa haki na uaminifu. Asante sana Mstahiki Speaker.